Y es una malía. Ya, ¿qué? ¿Qué pasa? No, no fue nada. No, ¡wewe unasali nini hapo! Unashindwa kwenda kupambana mke wako anaenda na mnyamiesi kabisa. Tena guest kaniambia mimi kaniambia guest anaenda na mkeo. Wewe baba, haya uyajui yaache. Mimi nalijua ile swala kwamba yule anatembea na mke wangu. Nalijua ile swala fika. Abadani. Nalijua kabisa. Ila mimi namwambia yule namwatia Mungu ile swala mimi namshtakia Mungu. Mungu ndiye atakayenilipa mimi. Japokuwa sijawahi kumkopesha Mungu. Ila kwa hili mimi atanilipa. Hawezi kukulipa bila kupambana wewe. Katetea haki yako mke wako huyu anaondoka huyu. Kwa Kiswahili wanasema wala waliwa. Sasa wewe unaliwa wewe. Wewe baba wewe usinichonganishe na yule jamaa. Yule jamaa mimi anandai. Kwa mimi naogopa nikienda kumwambia baba unaenda wapi na mke wangu, atanikumbushia deni lake. Mimi hapa sina hela kumlipa. Muache aende na mke wangu, afanye amfanye anavyotaka. Ila siku nitakapopata hela yake namlipa. Nikishamlipa ndo namuuliza kwa nini ulikuwa unatembea na mke wangu. Sikufundishi ugomvi lakini twende tukapambane kusaidie. Wacha ujinga wewe. Ukanipambanisha nini ndaye lake? Wewe baba. Mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga. Mimi ni mjanja. Nina uweledi kichwani kwangu. Nina uelewa katika my head. Unataka niende pale nikagombane na yule jamaa ndaye